My name wapo. Uko wapi? Mwanza Rock City. Mwanza sehemu gani? Eh? Mwanza sehemu gani? Ah, bana we. Sio kanipeleka jela. Unajua niko Mwanza. Ndio uko Mwanza sehemu gani? Hapa. Nipo hapa. Hapa wapi sasa? Mwanza. Ndio sehemu gani sasa? Oh? Mwanza kubwa, wewe uko sehemu gani? Wimbo mpya wa Rayvanny alomshikisha Diamond unaojua? Eh, niko hapa hapa. Ndio wapi sasa? Si uniambie wapi? Bwana wewe, kuna basi hata bwana. Bwana uko wapi? Kwani wewe Mwanza upajue? Napajua. Wimbo wa Rayvanny alomshikisha Diamond. Naujua. Eh, ni Wakila. Assalamu alaikum. Vipi somo ya leo? Somo ya leo. Sio kali sana wala sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah, Mungu akifanikia hadi sita eh. Hivi unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja. Eh? Eh, ndio hivyo. Kivipi? Unajua huko ndani nimeweka kamera kwa ajili yako. Kamera tena? Eh. Umeweka kamera? Ndio nimeweka kamera huko ndani. Kila unachokifanya najua. Wote ya leo nimekula nini? Kwa hiyo leo hujafunga. Nimefunga. Sasa kwa nini unaniambia ni wote? Wewe umesema kuna kamera huko. Wote akasema kama mimi nimekula nini leo? Hujachukua soda kwenye friji na keki. Eh, kumbe ndani huko kuna mimi kamera kweli. Halo? Shamu kwale ya kupe sambungo yo. Dombolo di. Ani ukisike di. Ilo goli la kwanza MC Vita shafunga Simba. Unawajua Simba, unawasikia. Mtu afungwe nyumbani. Dombolo, dombola, di. Goli la pili. Mjomba ilo mnachezea pale pale taifa. Ani kila unaposikia. Dombolo, dombolo. Koyo zinakuja zile zile hamsa. Tano mnapigwa tano. Yani kama mnakuja kukumbushwa TBT. Iti mnaloga iti. Wakishikaya hapo iti. Naloga. Wakongo wacha wimjomba. Wamepitia Uganda na kuja na basi. Aba mkalo gete mino. Wakila. Baba. Wakila we. Rabeka. Afu mwezola mazano kiona karibia unajifanya una sauti ya mbali mbali. Sina kusikia sasa na ushaanza. So kwa sabu ni kwa Marekani. Uache kufunga. Mwezi Shabani ukesha kuta mwezola Ramadhani. Ujiandae kabisa usije kuleta maswala yako ya vidonda vya tumbo. Mwaka unafunga zote. Kwani mwaka jana hukufunga? Wee? Maswali yako mbona mstuko mstuko? Shua hii ni Wakila hukufunga mwaka jana. Na mimi sifungi. Basi tuzifunge. Wakila we. Mjukuu wa mzee Simba. Hivi ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani? Hata nikijiuliza. Bila kuniambia mwenyewe nitajua vipi? Aya uwe na kaba su kitu kidogo lopolopo. Lopolopo? Mijembe. Mi usalama mwenzio. Upo Magomeni usalama? Mina kiliza kuna waza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama. Usalama upo semu gani ndio? Uwezi acha kwa boxi. Umpelelezi. Mkwambie. Mpelelezi uwe mpelelezi mama kajenga nyumba ujwe. Kajenga nyumba? Sasa. Ela kapatazi. Ndo ufanyo upelelezi sasa. Baba we. Mwana waba. Mwanangu. Mwanangu wana. Ba. Bashiru. Bashiru. Wakiloka. Loka. Loka mina mtoto ya tuwa Bashiru. We. Una mtoto. Kiroka hapa. Kiroka mtoto mina mtoto mwanangu mmoja wana we. Basi mama ameniambia nikupigie wewe ndo baba yangu. Mama hapo nani wewe? Mchiro. Ah, afu wewe mamako nilishamwambia wewe sio mwanangu asije kunisingizia. Sina mtoto na Mchiro. Wewe umeniona tulivyo fanana mibijo. Mjomba. Mwakila. Umeamka salama kwanza huko maana wewe unasemaga kusalimi. Kusalama kabisa. Maendeleo ya huko. Hatujambo wote.
Ukirudi mjomba, nataka ununulie game au simu nichezee game. Yaani wewe unachokufikiria mambo ya shule, unafikiria game tu. Unafikiria? Unachokufikiria mambo ya shule, unafikiria game kweli? Basi ukirudi ununulie shule yangu. Wakira we. Nakusikia. Afu we kwa nini timu yako ikifungwa ukitwa unaitika sauti ya chini chini? Sasa sina kusikia. Kunisikia mbali na ukitwa kuitika sauti ya chini chini mbali. Ukitwa itika kama mwanaume. Wakira we. Mwanaume. Afu wele temza. Juzi Mtibwa wameshinda hapa. Ulikuwa unaongea mpaka mishipa shingo inakutoka. Mmepigwa tatu. Kimya. Jiji lote limezizima. Unaacha kusema. Una kitambulisho cha NIDA? NIDA. Umejisajili laini yako kwa alama za vidole? Kwa kuwa mama ada basi Bwakila. Kwa kuwa mama ada umekazania Yanga. Yanga. Wewe umejisajili laini za wale wote. Bwakila. Mjomba stani, mjomba stani. Stani wewe mjomba. Kitu gani ambacho ulikuwa ukiwezi hapo awali lakini mwaka huu umekiweza? Kuruka ukuta wa shule.